Wasichana wawili waliokolewa kutokana na ndoa za mapema huko Sinonkai, kaunti ya Kajiado. Hii ni baada ya naibu wa chifu kutibua njama hiyo, lakini cha kusajabisha, alipata wakati mgumu kuwaokoa watoto hao kwa sababu ya mila na tamaduni ambayo jamii wa Masai kutoka kaunti hiyo wameendelea kushikilia. Francis Ntalaki na maelezo kamili. Wasichana hao wote wakiwa katika umri ya miaka 12 walinusuriwa na naibu wa chifu ya kata ndogo ya Sinonkai baada ya kufahamishwa na wakazi kuhusiana na njama ya kuolewa kwa watoto hao. Mmoja wa wasichana hao alikuwa katika darasa la 6 na sherehe ya kuolewa kwake ilikuwa imepangwa kufanyika kabla ya chifu huyo kumwokoa. Walipoelewa kwamba kumbe mambo yameharibika, sababu msichana amepelekwa kwa chifu, asubuhi hiyo akanipigia simu kwa kutaka kujua kwa nini nilifanya hivyo. Nikamwambia hiyo haipaswi, hilo ni jambo ambaye ni kinyume. Katika kisa cha pili, msichana huyo anasemekana kutoka shuleni kabla ya jamaa anayesemekana kutaka kumoa kama bibi wa pili kufika nyumbani kwa msichana huyo. Kuna watu wa nyumba kumi na unakuta kwamba baadhi yao wana lies together na community na hawataki kutupatia information. So unakuta kwamba ni ile desturi ya jamii hapa. Cha kustajabisha, naibu wa chifu huyo alipata wakati mgumu kuwaokoa watoto hao kutoka kwa wazazi na baadhi ya wanakijiji ambao hadi sasa wameshikilia mila na desturi hiyo ya ndoa za mapema. Alilaumu kuongezeka kwa visa hivi kutokana na mila na tamaduni ambazo alisema zimepitwa na wakati na kinyume cha sheria. Francis Mtaraki, KTN Leo Wikendi.